Uh, kama umeshawahi kufika maeneo ya hospitali, nazungumzia hospitali zote kubwa zinazolaza wagonjwa, utaona kuna movement nyingi za watu kuingia na kutoka katika viunga vya hospitali. Utaona watu wamepanga katika madirisha tofauti tofauti ya huduma, madirisha ya malipo, madirisha ya kusubiria majibu ya mgonjwa, madirisha na vyumba vya kuchangia damu kwa wagonjwa, na vyumba vya kufanyiwa consultation. Kuna watu wengi utaona wakiingia na kutoka, na wengi utaona wakipanda pikipiki na kwenda sehemu tofauti tofauti na kurudi pia katika mazingira ya hospitali. Unaweza kusema ni watu ambao labda hawana shughuli nyingine ya kufanya, na nyakati za usiku watu hawa utawaona pembeni ya kuta za hospitali, wengine wakilala, wengine wakiwa karibu na walinzi kwenye mabenchi wakilala. Kuna wengine wanakuwa na makoti wamejifunika mashuka, wengine hawana mashuka, baridi na mbu wakiwauma watu hao. Unaweza kusema ni watu ambao hawana maisha, labda wameenda kujihifadhi tu pale. La hasha, wale watu wameacha kazi zao zinazowaingizia pesa kwa muda huo. Wale watu wameacha familia zao, wameacha watoto kwa muda huo. Wale watu wameomba ruhusa makazini kwao, wamepoteza vitu vingi vya thamani. Lengo ni moja tu, kwenda kuhudumia wapenzi wao, kwenda kuhudumia baba zao, mama zao, wake zao, watoto zao, wajomba pamoja na mashangazi. Wale watu wakifika hospitalini, huwa watu wa record wanawasajili kama next of kin, yani ndugu wa karibu wa mgonjwa. Wale watu wanajitoa sana, wanapambana ku make sure ndugu yao, mpendo wao anapata kila anachokihitaji. Ndio watu ambao wanakwenda kulipia vipimo vya mgonjwa, na nyakati zingine wanapoingia kusalimia wagonjwa, wale watu wanakwenda na zawadi tofauti tofauti, wale watu wanakwenda na pesa. Wale watu ndio wanaombadilisha mgonjwa Pampers, na sometimes huwa wanawasaidia mpaka kwenda chooni kujisaidia wapendwa wao ambao hawawezi kwa wakati huo. Leo nazungumzia ndugu wa mgonjwa. Kama unauguza sasa hivi ninavyoongea, I say big up sana, na najua kwa anayeuguza muda huu atakuwa anaelewa nini nakiongea. Ndugu wanapoingia katika swala la kuuguza, huwa ni moja ya kazi ngumu sana ambayo hawajawahi kuweza kuexperience. Ni kazi ambayo sometimes inafanya watu wawakimbie ndugu zao, inafanya watu wawakwepe, na watu wengine hasa wa mama wanapokuwa wanaugua magonjwa, kwa mfano saratani za shingo ya kizazi, muda mwingine wanatelekezwa sana na ndugu zao. Kwa hiyo ndugu wa mgonjwa yeyote anayejitoa na anakwenda kulala na ndugu yake na kumsaidia, huyo mtu huwa anaacha kila kitu. Labda nichukue nafasi hii kuwaasa tu wale ndugu wengine wengi ambao mnamteua mtu mmoja kwenda hospitali kwa ajili ya kumtekea mgonjwa wenu. Hakikisha mnampigia simu mara kwa mara, hakikisha mnamtumia pesa, na kufika sometimes kumtoa akapumzike ili mwingine abaki, amsaidie angalau ajinyooshe. Kuna ndugu wanaugua kwa sababu ya kuuguza, na kuna ndugu wanaumia kwa sababu ya kuuguza. Watu wengi wamepoteza mashamba, nyumba, magari, wanauza ili kusudi mpendwa wao apate tiba stahiki. Ndugu wa mgonjwa, nawapa pongezi. Zaidi ya yote, msikate tamaa. Kuuguza ina changamoto na inasababisha watu kutafarukiana, watu kuvurugana, na baadhi ya familia huwa zinavunjika swala la kuuguza. Mungu awe pamoja na nyie. Kama hujawahi kuuguza,
I say siku ukiuguza usikate tamaa, na kama unauguza endelea kusonga mbele. Kuuguza haijawahi kuwa swala jepesi katika familia, hata mahospitalini pia. Tuwatie moyo zaidi wanaouguza, tuwatumie pesa wanaouguza, maana kuna watu hawana pesa hata za kununua paracetamol. Kuna watu hawana pesa za kununua chakula. Watieni moyo, washikeni mkono kwa hali na mali. Kuuguza haijawahi kuwa kazi nyepesi bwana. Shout out kwa wote ambao wanauguza muda huu. Msikate tamaa. Piganeni mpaka pumzi ya mwisho. Kuna watu wameuguza miaka ndugu zao. Kuna watu wamefilisika kwa kuuguza muda mrefu ndugu zao. Lakini ndugu zao wakaishia kupotea na kutangulia mbele za haki. Na kuna watu wameuguza muda mfupi, ndugu zao wakapotea. Kuna watu wameuguza muda mrefu, ndugu zao wakarejea katika afya tele. Yote ni matokeo ya kuuguza mgonjwa. Unaweza ukauguza akapotea, na unaweza ukauguza akapona. Niwaase na niwatie moyo. Tuuguze katika moyo mmoja, tukiwa na matumaini siku moja mgonjwa wetu atapata afya na atarejea katika jamii na kufanya shughuli zake zote za kijamii. Na hata ikitokea akapumzika kwa amani, atapumzika akiwa na furaha kubwa kwamba ndugu zake walikuwa pamoja naye. Ndugu zake Empire, nimeamua kuambia haya kwa kile tunachokiona maofisini kwetu. Free education, free mind. Kuwa tayari kumuuguza ndugu yako bila kuchoka.